Nasikia baridi. Mimi nataka kutoka Saudi, but sidhani kama wanaweza nipa passport. What do you do? Mbona sikupe passport? Umefanya makosa gani hiyo inawezi pewa passport? Hiyo yako naye ni trick. Hatuwezi pewa passport. Mbona unasema hivyo? Passport yako lazima wakupe. Either wakupeleke polisi, watapea polisi, atakupea siku yako na safiri. Boss wako akikupeleka deportation, lazima atapea na passport yako. Unless kama umekemboi. But si makemboi wengine pia wanapewanga passport. But hiyo sijui ya story na makemboi kuenda home. But kama ni boss wako lazima akupe na ni right yako akupe. Na inaitwa aje? Na ni lazima akupe. Kama mimi niko na passport yangu natembea nayo, mbona wewe asikupe siku yenyewe na home? In fact ukimaliza 2 years siku yenyewe unaenda home atakupea. Ukipatikana na emergency, yani mtu aage nyumbani ama kuna kitu kimefanyika nyumbani, kama wako willing uende, lazima watakupea passport. Chenye hawezi kukupea ni ID. Kuna bosses wengine wapeanangi ID. Kama mimi wakwangu alininyima ID nikienda home, but vile nilirudi alinipea ID. Sasa niko na ID yangu na passport yangu. So ukiniambia hapa ati udhani kama utaweza pewa passport yako. Ah, hiyo lazima upewe. Hii ati sikupe stress. Hiyo unless ipotee, uanze kurenew. Na ikipotea, nienda ta ataandika hiyo barua urenew. Ni yeye huyo boss mwenye alipoteza. Then story na passport tu, ukimaliza tu contract lazima wakupe. Hivyo tu. Unless kama hata kama umeua mtu usikipeleka kwenye unapewangwa naye. Sijui makosa yenyu ulifanya, but passport yako lazima upewe after 2 years umemaliza contract. Hiyo ni lazima. So mimi hiyo yako ni tricky. Sijui kwa nini unasema hivyo, but I'm sorry for you. But lazima akupe ukienda home. Edo sasa utapandaje ndege? Ama waitie nini, waitie 911 wawekujie. Mudiscuss kwa nini asikupe passport yako. Na utapandaje ndege without that passport? Juu hiyo ni your personal travel document. Lazima akupe mama. Lazima. Lazima akupe. Na request of sana.